Mkutano yenu, wacheni ukuzi. Hapana, no. Hapana, hapana. Siwezi kukubali. Kwani mmekuja kutupigia makelele hapa? Mnanisikia? Kama mtake tuende na nidhamu, tafadhali, please. Please, tuende na nidhamu. Msikuja hapa kupiga kelele kwa mkutano yangu. Kila mtu apange mkutano yake. Ama namna gani? Tunaelewana? Hapana. Yeah, apange mkutano yake. Hii mkutano ni yangu. Sijui kama tunaelewana? Please, tuheshimiane. Tuwe na heshima.